بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندو زانجو إسلام وأفريقيا مشاريك نكاتي نو نو زنجوم زا كسوهيل دنيا كوتا وتبايتو عليكم وعنواني مظاهر الكبر والاستعلاء والصد عن دين الله عز وجل. ألما زا كبوري كجي كويزا نا كويزوئيا دينيا ومنزمونكم تكوفو نو طوبة هي ni kutoka wizara ya wakfu ya Misri na mimi ni Profesa Aimel Al-Asar, chuo kikuu cha Al-Azhar, sehemu ya lugha za Kiafrika. Ndugu zangu wa Islam, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola mlezi wa viumbe vyote, anaisema saasrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kull ayatin la yu'minu biha وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. نتوتينغنا إشارة زانغو والي ونوفانيا كبوري كتيكا نشي بلا يا حكي نواو وكيونا كلا إشارة هوا يأميني وكيونا نجي أونغوفو hawaishiki kuwa ndiyo njia, lakini wakiona njia ya upotovu wanaishiki kuwa ndiyo njia. Hayo ni kwa sababu wamezikanusha ishara zetu na wameghafilika nazo. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika wake, mwenye nguvu na mwenye kutoa maamuzi. Na ninashuhudia kuwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mtume wake. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote. Amma baad, ndugu zangu wa Islamu, hakika mambo yalivyo, mwisho wa wenye kiburi ni mbaya sana duniani na akhera, awe mtu mmoja mmoja au mataifa, kwani kuangamia kwa mataifa na vijiji vilivyo kuwa na kiburi na ukaidi ni tukio la kawaida hapo zamani kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu mtukufu, na wala hutaona mabadiliko yoyote ya kawaida ya Mwenyezi Mungu mtukufu au mageuzi. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنزيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Ama kina Adi walijivuna katika nchi bila ya haki, na wakasema, nani aliyekuwa na nguvu kushinda sisi? Kwani wao hawakoona kwamba Mwenyezi Mungu aliyewaumba ni mwenye nguvu kushinda wao? Na wao wakawa wanazikataa ishara zetu. Basi tuliwapelekea upepo wa kimpunga katika siku za ukorofi ili tuwaoneshe azabu ya kuwahizi katika uhai wa duniani, na bila ya shaka azabu ya akhira ina hizaya zaidi, na wala wao hawatanusuriwa. Na anasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa kaayin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan wa adhabnaha azaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Na miji mingabe iliyovunja amri ya mola wake mlezi na mitume wake, basi tuliihisabia hisabu nguvu na tukaiadhibu kwa adhabu kali, basi ikaonja ubaya wa mambo yake na mwisho wa mambo yao ilikuwa khasara. Na kwa upande mwingine tunajua kwamba kiburi ni dhambi ya kwanza kabisa kuwahi kutumika katika kumuasi Mwenyezi Mungu tukufu, nayo ni pale
Mwenyezi Mungu mtukufu alipoamrisha malaika wamsujudie Adamu, wakasujudu isipokuwa Ibilisi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Na tulipoambia malaika msujudieni Adamu, wakamsujudia wote isipokuwa Iblisi, alikataa na akajivuna na akawa katika makafiri. Hakika watu wenye kiburi watajulikana kwa alama zao za kuchukiza siku ya mwisho, kama walivyokuwa wanajulikana kwayo duniani. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. نهواتوا إمن ينقوني وتوائتواتوا نواجوا كعلى مزا وتسيما كجمعيك كوينو هاكو كفاييني كيتو ولهيتشم لتشكوا إمن فانيا كبوري. Na kwa ajili hiyo Uislamu umeonya kuhusu mwisho mbaya wa kiburi, na ukakifanya kiburi kuwa ni mmoja wa milango ya kuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu mtukufu, na akawaonya wenye kiburi kuwa wana wao adhabu iumizayo. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. حقيقة والي ونوزي كنوشا إشارة زيتو نوكزي فانية كبوري هوا تفنغليوا ملانغو يمبينغو ولا هوا تانجيا ببوني مباكا بأبيتا انغاميا كتيكا تندو ياسندانو. Na hivi ndivyo utanavyo walipa wakosefu. Na anasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa yawmal qiyamati tara allazina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannam mathwan lilmutakabbirin. Na siku ya kiyama utawaona waliomsingizia uongo Mwenyezi Mungu nyuso zao zimesawajikia. Je, si katika jahannamu makazi ya wanaotakabari? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bebo na moto vilitoa hoja. Moto ukasema, ndani yangu kuna majabari na wenye kiburi. Bebo ukasema, ndani yangu kuna wanyonge na masikini wao. Na Mwenyezi Mungu akatoa hukumu baina ya moto na pepo. Hakika ewe pepo, wewe ni rahma yangu, ninamhurumia kwayo nimtakaye. Na hakika wewe moto, ni adhabu yangu ninayo muadhibia nimtakaye. Na kila mmoja kati yenu mimi ndiye mwenye kumjaza. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikupeni habari za watu wa motoni? Wote ni wenye majivuno na kiburi. Ndugu zangu wa Islamu, hapana shaka ya kwamba kiburi ni tabia inayokaa ndani ya moyo wenye marazi. Mtu anaweza kuwa na hali mbaya ni kimaisha, anamiliki vitu vichache na akawa katika wenye kiburi, na anaweza kuwa mtu tajiri aliyetandakiwa dunia, na Mwenyezi Mungu akawa ni katika wenye kevu na wenye heshima. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haingii peponi mtu mwenye chembe ya kiburi katika moyo wake. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhazathu al-izzatu bil-ithm. Ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Na anapoambiwa mwogope Mwenyezi Mungu, hupandwa na mori wa kutenda mazambi. Kwa hivyo mtu mwenye kiburi na majivuno huvutiwa na majivuno mapaya na kujikweza kwake kuona kwa kuikana haki, na wakakumlangania katika haki,
هاكم زيدي شي يي سيبكوا مجفوننا كوجي كويزا نعك يتمبوكيزا نفسياك كتيكا ما انغاميزي انا سيوم نزونكم تكوفو فحسبه جهنم ولا بئس المهاد بس هو انم توشا جهنم باوفم نو هابو كوا ما بومزيكو نكونا أنا يتكبري ضد يا أمر يا تومي صلى الله عليه وسلم نكيشا أكا كتانا نا مليب يا كبوري نوكايد يواك كتوكا كوا إياسو ابن سلمة رضي الله عنه كوان بابا ياكي علي مسيموليا يا كوان بمتم موجة علي كوان بيلي يا تومي صلى الله عليه وسلم أو باندي وكشطاني كواكا كسيما صلى الله عليه وسلم كل كوان كونو واك وكوليا أكسيما سويزي أكسيما صلى الله عليه وسلم ونويزا هكي كمزوية السيبكوة كيبوري تشاك أكسيما هكو ننوى مكونو واك ناكو أبليكم دموني نمنغوني معلامة هزوني كوا بيبوة واتو كوا كيبوري وكاتي وكو أنجليا نمونيزي مونغو بتكوفو أمي تكتازا كوبيتيا كاوليا لقمان ألبو مومبيا مناوية ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور ولا أسوى بيئوة واتو ولا أستنبيه كتيك أرزي كوامارينغو هكيك من زمونغو هامبندي كلا أنا يجيفونا نا كوجي فهريشا na miongoni mwa alama za kiburi ni kutembea kwa maringo ina maana ya kujivuna na kujikweza wakati unatembea anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula kullu dhalika kana sayyuhu inda rabbika makruha wala usitembee katika ardhi kwa maringo hakika wewe huwezi kuipasua ardhi wala kufikia urefu wa milima haya yote ubaya wake ni wenye kuchukiza kwa Mola wake wako mlezi na katika alama za kiburi ni kuringia mali na neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu pia miongoni mwa alama za kiburi ni kujiepusha na kukaa na mafukara na wanyonge kwa kuwadharau kama vile washirikina wanavyojiepusha كوكانا مصحابة مفكيري أكينا سلماني صهيب نبلالي نوينجين وينجر رضوان الله عليهم امباكا بعضيا وكسيما وكموانبيا متومي صلى الله عليه وسلم وفكوزا هاوا واتو ونجي كويزا امبلييتو منيزو مونغو بتكوفو أكا تريم شوحي أكا موانبيا متومي صلى الله عليه وسلم ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه wala usiwafukuze wanaoomba Mola wao asubuhi na jioni kwa kutaka radhi yake na miongoni mwa sura za kujiepusha na watu vile vile nulinganisha nginiaji kuwa kweni mialiku ya chakula tu isiyoitishwa na matajiri na kuacha mafukara kwa ajili ya kuwadongesha anasema Abu Huraira radhiallahu anhu chakula kibaya kabisa kuliko vyote ni chakula cha mwaliku huitwa matajiri na kuacha masikini vile vile katika alama za kiburi kujiepusha na utoaji wa salamu au kupeana mikono na walio chini yake mtu kwa cheo au hadhi kama ni njia ya kuwadharau na kuwanyanyasua na miongoni mwa alama za kiburi pia ni kupindukia katika ugomvi na kuwa mwovu ndani yake na hakuna hitilafu kwamba ni haramu kwa Muislamu kumharamu mduye zaidi ya siku tatu yani mtu lazima kusema kwa ndugu zake kabla ya siku hizi tatu kwa kuwa katika ugomvi kuna kuokata undugu na kuna kuuzi na kuharibu na kuuta kusipitishwa ovyo la adhabu kali
kuamweni sifa hizi siku ya mwisho. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume yoyote atakaye muhama ndugu yake kwa zaidi ya siku tatu, basi ataingia motoni isipokuwa kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu akimuwahi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwi halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Wanakutana na huyu anamkwepa huyu, na huyu ni mkwepa huyu, na mbora wa ni yule anayeanza kutoa salamu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo manne mtu akiwa nayo basi anakuwa mnafiki wa kweli. Na mtu atakayekuwa na moja kati ya mambo hayo atakuwa na sehemu ya unafiki mpaka ayaache. Anapoaminiwa hufanya hiana, na anapozungumza husema uongo, na anapoahidi huvunja ahadi, na anapogombana na mtu huwa mwovu zaidi. Hakuna Mungu yeyote. Na kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innahum kanu iza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Wao walipokuwa wakiambiwa hapana Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, walikuwa wanajivuna, wakawa wanakana kuifuata dini yoyote isipokuwa ya baba na mababu zao. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Wale tuliwapa kitabu wanayajua haya kama wanavyoyajua watoto wao. Na kuna kikundi katika wao huificha haki na hali ya kuwa wanaijua. Na vile vile ndiye aliyowapepesha jukumu wana wa Israeli kwa kuwakazibisha manabii na kuwaua baadhi yao. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Basi kila walipokufikieni mitume kwa yale ambayo hayapendwi na nafsi zenu, mlijivuna, wengine wakawakanusha na wengine wakawaua. Hakika kiburi ni sababu inayopeleka kukufuru na kukukazibisha kwa wenye kukakazibisha katika mataifa yaliyopita. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa inni kullama da'awtuhum litughfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Na mimi kila ninapowalingania ili upate kuwasamehe, walijizipa masikio yao kwa vidole vyao, na wakajigubika nguo zao, na wakakamia, na wakatakabari vikubwa mno. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusu watu wa Mtume Hud alayhi salam, فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. أما كنا آدي ولجفونا كتكن شبلا يا حكي نواك سيما ناني أليكوا ننقوفوا كشين دا زايدي. نانا سيما من زمونك بتكوفوا كهوس واتوا ومتومة صالح عليه السلام، قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه، قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون، قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. وأشيموا وكام ياك ونوجفون ولو أنبيا ونوعنا وينيك وأميني من قوم واو جي إمناني التأكيدي يكون بالصالح أميتوم ونمولا ملازي واكي. Wakasema, hakika sisi tunayaamini yale aliyotumwa. Wakasema wale wanaojivuna, sisi tunayakataa hayo mnayoyaamini.
نحن سامو من إذا منكم تكوفك هو سوات وشعيب قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا وإشميما وليتكباري كتيك قوم ياك وكسيما إيو شعيب تتكو أوتوا ويوي بموجة نوال وليكو أميني كتيك مجيويتو أو مرجي كتيك ملايتو حقيقة مويشو وكيلة أمة ويني كبوري كتيك ديني يا منيزو مونغو متكوفو نيما أنغميزي نا حسارة كبوة na ubaya ulioje wa mwisho kama huu na ubaya ulioje wa mwelekeo. Hakika tiba bora kwa mtu mwenye mtihani huu wa kiburi ni kuutibu moyo wake kwa kujijua moyoni mwake, akaangalia asili ya kuwepo kwake baada ya kuto kuwepo kutokana na udongo, kisha tone la maji, kisha pandi la damu linaloingia, kisha pandi la nyama, kisha akawa kitu kinachotajwa baada ya kutokuwepo kabisa. Namja mwenye kiburi anatakiwa ajue kwamba ataadhibiwa siku ya malipo kiuma kinyume na kusudi lake. Na mtu yeyote atakaye kusudia kujikweza na kujigamba dhidi ya wengine, basi Mwenyezi Mungu mtukufu atamfufua siku ya kiyama akiwa ndiye zelili na mpungufu kuliko yote. Anasema mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam, watu wenye kiburi watafufuliwa siku ya mwisho mfano wa kitu kisicho na thamani, huku wakiwa na sura za watu wanaume wamegimbika na uzalili kila sehemu. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, tilka daru al-akhiratu naj'alaha lil-ladhina la yuriduna 'uluwan fil-ardi wala fasadan wala 'aqibatu lil-muttaqin. Hayo ndiyo makazi ya akhera tumewafanyia wale wasiotaka kujitukuza duniani wala ufisadi, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Na nina shu sema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusameheni nini. Ndugu zangu wa Islamu, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu yeye pekee yake, na kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wa Islamu, hakika miongoni mwa alama za kuizuia njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni kukinzana na kauli na vitendo, na kudai kuwa na ukamilifu na kusalimika na kasoro kwa wale wanaozingatia zaidi umbile na umonekano, na wanaupa umonekano wa umbile kibaumba kisicho na mipaka. Hata kama kufanya hivyo ni dhidi ya uhalisia, hata kama mwenye umonekano huu ni mtu duni kiutu na kimaadili yanayoweza kumfanya awe mfano wa kuigwa ulio na sifa. Hivyo ni kwa kuwa mtu mwenye muonekano wa juu juu mabayo mwenendo wake hauwi ni wenye kuendana na mafundisho ya Uislamu. Anazingatia ni moja ya njia kuu za kupomoa, kuwachukiza watu na kuwazuia na njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na mfano wa watu hawa ni wale ambao wanasipitishwa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakika miongoni mwenu kuna wanaokimbiza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa muonekano ni wafuasi wa dini pamoja na kufuatiwa
na mtangamano mbaya na watu au uongo au kuvunja ahadi au hiana au kula mali za watu kwa njia ya haramu. Basi kilicho hapa ni hatari mno, bali mwenye tabia hizi anafuata njia ya wanafiki katika dunia, kama ilivyo hali ya makundi yaliyotoka katika misingi ya dini yakiitumia dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa masilahi yao, ingawa yenyo ndiye yanayofungwa ugaidi na ndiyo yanayoufunga mkono yakiwa na pupa ya kuzingagusha nchi na kuzitorosha kwa namna ambayo inawarahisisha wao, kwa mujibu wa madai yao, kufika madarakani katika nchi hizo. Wanatumia kila aina ya njia huku wakizihalalisha njia zote, na vile vile mtu yeyote anayeweka mipaka ya kufuata dini katika mlango wa ibada na jitihada ndani ya ibada pamoja na uelewa upotovu wa dini, na kubindukia katika kukufurisha watu na kupepa silaha pamoja na kutoa na kutoka kwa ajili ya kupambana na watu, kama ilivyotokea kwa makhawarij ambao walikuwa watu wenye kusali sana, kufunga sana, kusali sala za usiku kwa wingi, isipokuwa wao hawakujifunza elimu za sheria kwa kiwango cha kutosha ambacho kingewazuia kumwaga damu. Wakatoka kwa ajili ya kupambana na watu kwa panga zao, na kama wangeliitifuta elimu na wakaipata, basi ingewazuia kufanya hivyo. Uislamu ni dini ya huruma kwa maana zake zote, na kila kinachokuweka mbali na huruma basi kinakuweka mbali na Uislamu. Na zingatio liko katika mwenendo wa mtu ulionyooka, sio kauli tu. Wanasema wenye busara, hali ya mtu katika maneno 1000 ni bora kuliko maneno 1000 kwa mtu mmoja. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba utuoneshe haki kama ilivyo na utujalie tuwe ni wenye kuifuata, na utuoneshe batili kama ilivyo na utujalie tuwe ni wenye kuipusha nayo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.